peponi kuzuri tu. Alafu mizigo, unaletewa mizigo wewe 40 ndo maskini. Mizigo. Wanawake wazuri wazuri yani. 40. Yaani wewe ndo maskini wa peponi. Allahu Akbar. Na unapewa nguvu za kutumia mizigo 100 kwa siku. Yaani 60 hii imekaa kama akiba tu. Unawake 40 na unapewa nguvu za kutumia wanawake 100 kwa siku. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah.